All right. Kitu ya kwanza, asante sana wanabunge. Songe nyuma kidogo. Asanteni sana wanabunge na asanteni sana wana media. Kitu ya kwanza, mtu mwenye aheshimu media, sababu media ni power of information. Huyo ni mtu mjinga. Media ndi inafanya tunapasa habari hapa na pale. Ya pili, nashukuru Mungu kwa kunifanya nisimame hapa ndani yenu leo. Sababu kuna habari mingi watu wanapokeanga nzuri asubuhi kila siku. Lakini mimi niko na imani na Mungu. Sometimes simu zingine zinaweza ingia kwa watu wenye wanatupenda. Kuongea sio shida, lakini iko siku mutapokea simu zingine, mutafute mwili ya watu wenye mnawajua muwaoni. Tuko under threat kubwa sana. Na mimi niko na imani iko siku mnaweza tafuta mwili yangu mpaka kwa cell zote mkose. Ya mwisho muipate kama imetupwa mahali. So muniombe Mungu. Ya pili mimi naenda straight to murder. Flood imeua watu, lakini mimi nauliza watu wa kutoka Kano Plain mulifanya nini Mungu? Flood inawafuata kutoka Kisumu inawaleta Nairobi. Tena na watu wa Nairobi ukinatoroka Dubai. Fulani na kupata Dubai. Ni laana gani kwa Kano Plain? Nauliza kwa upole. Mimi natoka Kano Plain. Miguna amefuatwa na Fulani mpaka Canada. Mnaona hiyo kitu? Naona. Miguna mpaka kwa nyumba yake iko na Fulani mpaka chini ya kitanda. Samaki ya Lake Victoria imeenda mpaka Canada. Miguna anavua samaki chini ya kitanda. What is that? Ya pili. Serikali ya Kenya tunaumia. Sisi kama ma landlord wa Madhare na Soweto hapo kando ya mto. Nyumba zetu zimefagiliwa na maji. Tunataka kitu inaitwa compensation. Compensation. Yeah. Wakati ma landlord wenye ni wa Kisii, Waria na Wakikuyu wanafanyiwa compensation. Tafadhali msisahau wajaluo pia tuko na plot. Mimi nilikuwa na jirani yangu anaitwa Manindongo. Na Ndongo mnajua ni kalewa. Ndongo ameenda kalewa na analewa kila siku, anakojoa kwa mlango yangu, makojoa inaingia ndani. Jana Ndongo mimi naona maji inaingia ikichirore kwa dodi cher. Nasema hey, na Ndongo umeanza kukojoa saa 2. Kumbe ni maji. Yambua inamwagika inatiririka kufungua mlango. Na kitu ya kwanza nataka compensation ni ya unga yangu. Hiyo unga ilikuwa ni unga imechanganywa na umwogo. Ikachanganywa na bel. Imefanya makojoa. Ika matako ya ndoni kaone imependuka ikiangalia juu. Ya pili. Leo nashukuru Governor Sakaja mara ya kwanza. Sababu gani? Jana alikuja Lower Savannah akagawia watu unga. Kama ulikula unga ya Sakaja na unapinga Sakaja, lazima uware. Unga moja moja. Kama ni moja moja si unga yenu lete tano tano, idiot. Ya pili. Ni wakati wa Kenya tufungue macho. Kwa nini William Ruto amechagua kule anaitwa Kihari ama Kiaruko? Anaitwa nani? Kirari. Unajua watu wetu wa kutoka Nyanza, hii kitu ikitoka kwa mkono yetu raundi, itatuchukua 20 years. Kuipata. Ndio tukaribie huko. Ni ukweli? Ni ukweli. Kenya Navy, Kenya Army, Kenya Guinea Air Force, donge. Mimi kama... Alipiga hesabu. Mimi kama mtu wa Kenya Air Force. Alipiga hesabu mapema. Mimi kama mtu wa Kenya Air Force. Mimi kama mtu wa Kenya Air Force. Sisi ni watu tumesoea kutembea kama mwe huko angani. Tunanyanyaswa sana na hii serikali ya Kenya. Sisi tulikuwa tumebakisha miaka 3. Si wange tupatie mtu mwingine akuwe CDF. Usiku. Nani? Usiku. Akuwe CDF. Mimi niko gine inaitwa Inspector General. Inaitwa... Mimi ndio komanda sahi na karibia gine CDF. Si wangenipatia hiyo kitu Kimbikimbi?
akuwe CDF wa Jakaranda. Wa Jakaranda. Na utapewa. Ya pili, siasa ya Kenya sahi inachukua mkondo mwingine. Just be careful when you are talking. Because Sakaja anaweza rudi na ODM. Mutafanya aje? Nauliza swali. And this is making sense. Hata amechoka na huko. Sakaja amechoka na huko. Amechoka na huko. Aliniambia jana amechoka na huko. Amechoka. Amechoka na huko. Na tunamkaribisha. Amechoka na huko. Tunamkaribisha. Amechoka na huko. Tunamkaribisha. Sakaja, wewe ujue watu wa ODM tuko nyuma yako na tunataka ukuje ukue gavana wa Nairobi. Sababu Sakaja alikuwa madhare na baba. Alikuja hapa Lower Savannah na amekuwa kisupport watu wa ODM. Uongozi yake iko huko lakini roho yake iko huko. Matako ndio iko UDA. Kichwa iko ODM. Matako na kichwa ni wapi inafanya kazi? Kichwa. Matako na kichwa wapi inafanya kazi? Kula. Ukipata msichana una deal na wapi? Matako. Thank you. Sasa Sakaja ni mtu wa ODM na 2027 mutasanga. Leo nimeongea sababu na thank you Mr. Speaker. Sababu niliona Sakaja akiangalia watu wa Azimio, akiangalia three quarter ya cabinet ya Sakaja ni watu wa ODM. My MCA wote wenye mchaguliwa na ODM. Kama mkuna kilitimamu aende anawaongoza mpaka. Kwa nini maji inabeba watu wa Madhare? Simu ungesimama kama kinga. Na Kibira. Kwa nini maji inabeba watu wa Kibira? Simu ungesimama kama kinga. Korokocho. Kwa nini watu inabeba watu Korokocho? Simu ungesimama kama ukoro. Kwa nini maji inabeba watu Kariobangi? Simu ungesimama kama koroto. Mkuru kwa jenga. Kwa nini maji inabeba watu Mkuru kwa jenga? Simu ungesimama kama kinga. Soweto. Kwa nini maji inabeba watu Soweto? Simu ungesimama kama koroto. Kangemi. Kwa nini maji napeleka watu Kangemi? Maimayo ni artificial. Tunaongea vitu yenye ni natural. Usiku dongma natural. Ni natural. Dong natural. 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 Thank you. Sasa mimi nasema hivi. Hakuna president mwenye anamucha Mungu kuliko Ruto. Ruto amekusanya watoto ndio anawaombea. Watoto fungeni macho tuombe Mungu. Wanaomba. Ni ukweli. Alimwambia Mungu nikisikia. Mungu yenye imetusinda kama binadamu wewe unaweza. Kenya imenisinda tumeweka kwa mkono yako. Are you getting that right, Omera? Get back to. Are you getting? Get back to. I'm getting. I'm getting. Yoniga, yoniga. Sasa. Sisi tunaambia Raila Molo Dinga. Unping. Nauliza kitu ya kwanza. Wajaluo kama jamii ya Wajaluo, mko na hakika gani kiti ya Ruto tutapata? Ya pili, tuko na hakika gani Ruto anatumia Raila Odinga kama shield, kama kinga ya kumkinga? Kama ameshauwa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta alitutumia. Tukamkinga, akamaliza kama amenona ako na kitambi mpaka shingo kubwa. William Ruto ameanza kutudanganya. Mchana wanatushifu, usiku wanatukejeli. Will not work. Wanakutana usiku. Will not work. Wakongo! Kama munauza kahawa Kenya ama munaishi Kenya. Nilisikia president wenyu akiongea kama matako yake. Ameluo by profession. Mpaka pia wako na kitambulisho hapo. Ameluo by nature. Ameluo by professional. Professional. Yeah. Okay. Kiri ya kwanza wa Kongo, president wa Kongo, wa Rwanda, wa Djibouti, wa South Africa, wa Somali, na Ethiopia, na South Sudan, na North Sudan. Mukikosa kupigia Raila Molo kura muame. Tizi tunaenda UAU, wa Kongo, Rwanda, Burundi, Sudan, Uganda, Tanzania, na kadhalika. Mugikosa na Somali, mugikosa president wenyu, hakikosa kupigia Raila Molo Odinga kura, waame. Waame mapema. Sababu gani? Reason ya kwanza. Screen ya simu yenye ni original wa Kongo ni wanauzianga wa Kenya. Ukipata kinyozi yenye inanyoa mzuri unapata ni wa Kongo, wa Rwanda na wa Burundi.
wajaluo ama wa Kenya unapata wako kwa kinyosi ya mabati. Ukweli uongo? Ukweli. Ukipata mahali mtu anauza viatu ya duka unapata Mkongo, Mrwanda, Mtanzania. Sapsuta. Sapsuta. But ukipata open ile mzuri ile. Asante sana. Okay, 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 okay.